flow vipi? Mwanzo ni shukuru ninyi Kaberenge Media, kazi nzuri mnayofanya. Pili ni waambie kwanza, mimi naitwa Collins Lumumba, kamanda wa mashabiki nchini Kenya pamoja na Kakamega Homeboys. Alafu tuseme hivi, polisi Nairobi, nyinyi mmenishika leo asubuhi. Tafadhali msirudie huo utoto, kwa sababu mimi kama kamanda wa mashabiki ni jukumu langu kuamuka siku ya mechi na kuanza kushangilia na kusema tujaze Kasarani. Wa Kenya tujaze Kasarani. Unanishika kwamba napiga kelele. Halifai. Niliongea tu kizungu moja wakaniachilia. Pili niseme hivi. Federation, niko nawaambia ukweli. Don't fight me. Federation, don't fight me. Nafika hapa Federation wananiambia niko na kalazi mbaya, sifai kuingia katika uwanja wa Kasarani. Mimi katika uwanja huu ni mimi nimelipa pesa mingi kutoka Kakamega hadi hapa. Haifai niambiwe kwamba sitaingia uwanjani. Ninachukua video pale wachezaji wakishuka ninafukuzwa. Kama nani? I'm Kenya's number one football fan. Iwafikie Federation. Iwafikie. Ya mwisho. Ujumbe iwafikie South Sudan, East Sudan, whatever they call themselves. Na sita fadhali. Tano bila. Tano bila. Hili bendera ya taifa. Nimetoka Libya juzi. Siwezi toka Libya nipigwe. Alafu tena nikuje nipigwe hapa nyumbani. Ninalipisha na nilipigwa Libya. Tunakata. Wazee! Wazee! Vijana! Vijana!